Yo, kama kawa. Leo na furaha fulani hivi kwa sababu nimepokea message kutoka YouTube ikinihitaji nijiunge katika ule mfumo wao wa malipo ili tuanze sasa kuokota maokoto fulani kutoka YouTube. Mimi niwashukuru sana wale wote ambao mlipoteza muda wenu kusubscribe, kuwa mnaangalia video zangu, zile content ambazo huwa na create kutoka mbugani, mtaani, na maisha mengine labda ya kisiasa na vitu tofauti tofauti. Niwashukuru sana kwa sababu nyinyi ndio mmenifanya leo hii nimepiga hatua mpaka hapa YouTube inataka kuanza kunilipa. Kwa hiyo asanteni sana sana sana, na niko hapa kuzidi kuwashukuru sana sana kwa sababu sio kitu kidogo kufikisha public watch hour 4,000, sio 400,000 ndio waanze kulipwa na subscribers 1,000.